Wapendwa taifa la Mungu, karibu katika mwendelezo wa kliniki ya gari lako kwa majina inaitwa Gari Kiganjani. Leo napenda kushare nanyi sababu zinazopelekea breki kufeli kwenye mfumo wa gari yako. Kama umehudhuria kwa mara ya kwanza, tunaomba usubscribe ili mtu wa kwanza kupata makala tunayoyatoa mara kwa mara. Kumekuwa na sitofahamu kwa baadhi ya kutokujua sababu zinazopelekea breki kufeli kwenye mfumo wa magari yao pindi wanapokuwa wanaendesha magari barabarani. Kuna sababu mbalimbali, lakini napenda kushare nanyi sababu kuu saba zinazopelekea breki kufeli kwenye gari. Twende moja. Sababu ya kwanza, kuharibika kwa laba kwenye master cylinder na kuharibika kwa laba kwenye silver cylinder. Nikisema silver cylinder na maanisha cylinder inayopatikana kwenye gurudumu ya tairi ya gari lako. Endapo laba hizi kiharibika, zinapelekea breki kutokushika kwa sababu ule msukumo unaotakiwa kwenye mfumo wa breki kwenye gari lako unakuwa hauko vizuri na kupelekea breki kushika kwa hafifu au breki kuchelewa kufika pindi pale wewe unapohitaji kupiga breki, na kupelekea gari lako kupata shida, hasa kama upo kwenye sehemu ya hatari, gari lako inapelekea kupata ajali. Hivyo unashauriwa mara kwa mara uwe na sifa ya kukagua mfumo wa breki kwenye. Sababu ya pili, kuwa na hewa kwenye mfumo wa breki kwenye gari lako. Endapo gari lako ilikuwa lina sifa ya kuwa na mfumo wa hewa kwenye breki, itapelekea gari lako kuchelewa kushika breki, hivyo inakuhitaji gari lako kutolewa hewa kwenye mfumo wa breki ili breki ziweze kushika kwa haraka kwenye gari lako. Utafahamu vipi kama gari lako lina shida ya kuwa na hewa? Pindi unapohitaji kubonyeza pedo ya breki, itakuhitaji uwe na sifa ya kupampu pedo ya breki. Pindi unapoona kiashiria hicho, inaashiria kwamba mfumo wa breki una hewa, hivyo inakuhitaji uweze kuitoa ili pindi inapokuhitaji upige breki kwenye sehemu za hatari uweze kuokoa maisha yako na maisha. Sababu ya tatu, kuharibika kwa rotor disc kwenye mfumo wa gurudumu kwenye gari lako. Endapo rotor ikiharibika, itapelekea kwanza breki padi kuwahi kuharibika, na wewe pindi unapokuwa unaendesha gari lako bila kujua, itapelekea breki zako zikiwa zimeshaharibika, na wewe pindi unapohitaji kupiga breki kwa haraka inakusababishia ajali, kwa sababu zile breki padi zinakuwa zimeisha au breki padi zinakuwa hazikamati vizuri kwenye rota na kupelekea gari lako kupata ajali. Hivyo mara kwa mara unapofanya service ya gari yako, unashauriwa kukagua rota inayopatikana kwenye gurudumu ya gari. Sababu ya nne, breki padi kupata joto kupita kiasi. Endapo gari lako au pindi unaposafiri masafa marefu yanayozidi kiwango ambacho umeshauriwa bila kupumzika, itapelekea breki padi kupata joto na kupelekea rota diski kutokushikwa vizuri pindi unapohitaji kusimama kwa haraka kwenye sehemu za hatari. Hivyo hakikisha unaposafiri umbali mrefu, usiende umbali mrefu kupita kiasi, kwa sababu breki padi zikichoka, yani zikipata joto kupita kiasi, zinakuwa hazina uwezo wa kushika vizuri kwenye rotor disc kwenye mfumo wa gurudumu wa gari lako, na kupelekea gari lako kushindwa kupiga breki kwa haraka pindi unapohitaji kusimama kwa haraka kwenye gari lako. Hivyo hakikisha unapumzisha gari lako mara kwa mara pindi unaposafiri umbali mrefu, ili breki padi ziweze kusurvive vizuri kwenye mfumo wa breki wa gari lako.
Sababu ya tano, kuharibika kwa break booster au break booster ikipata changamoto. Kifaa unachokiona juu ya video chako ndicho kifaa kinachofanya kuwa na msukumo mkubwa wenye nguvu kwenye mfumo wa breki wa gari yako. Maana kifaa hiki kinapewa nguvu ya ziada kwa mfumo wa vacuum, ndio maana breki yako pindi unapohitaji kushika breki, kifaa hiki ndicho kinacho sanifu. Hivyo hakikisha mara kwa mara unapokuwa na safari ya masafa marefu au unapofanya service ya gari yako inakaguliwa mfumo wa breki wote. Wasikague kwenye miguu peke yake, hakikisha wanakagua paka kwenye master cylinder pamoja na breki boost. Sababu ya sita, kuzidisha mzigo kwenye gari lako au kuzidisha kiwango cha uzito kwenye gari lako. Wakati muundaji alivyokuwa anaunda gari lako, alilimiti au alipangilia kiwango cha uzito kinachotakiwa kubebwa kwenye gari lako. Hivyo endapo wewe ukizidisha, itapelekea breki kupata shida wakati unapohitaji kusimamisha, hasa kwenye sehemu za hatari. Itapelekea gari lako kutokuwa na balansi na kupelekea gari kushindwa kuvumilia mfumo wa breki na breki kushindwa na gari kupata ajali. Hivyo unashauriwa mara kwa mara usiwe na sifa ya kuzidisha kiwango cha uzito kwenye gari lako, na hasa kwenye magari makubwa. Ndio maana utakuta magari mengi makubwa mizigo ikizidi, changamoto hii inatokea kwa breki kufeli kwenye mfumo wa breki wa magari yao. Hivyo hakikisha hauwi na sifa ya kuzidisha mzigo kwenye gari. Sababu ya saba, kuchanganya matoleo ya mafuta ya breki juu ya mfuniko wa mafuta ya breki au juu ya mfuniko wa master cylinder. Kuna mafuta ambayo umekusudiwa kuyatumia. Hivyo endapo wewe ukitumia mafuta mengine, itapelekea mfumo wa breki kupata shida, hasa pindi unapohitaji kusimama kwa gari kwa haraka au wakati unapohitaji kusimama. Itapata shida vipi? Kwa sababu yale matoleo unapochanganya, awamu hii ukitumia dot 3 na awamu nyingine ukitumia dot 4, pindi unapotaka kusimama, zile laba zinazopatikana kwenye master cylinder na laba zinazopatikana kwenye silver cylinder zinapata shida kufanya kazi, kwa sababu matoleo ya oil yanakuwa yana kemikali ambazo ni tofauti. Hivyo zile laba zinawahi kuchoka, na wewe pindi unapohitaji kusimama kwa haraka zinashindwa kubana vizuri mafuta, na breki inashindwa kushika vizuri inapelekea kupata ajali wewe na gari lako. Hivyo unashauriwa mara kwa mara usiwe na sifa ya kuchanganya matoleo ya mafuta kwenye mfumo wa breki wa gari yako. Kama umetumia dot 3, hakikisha ni dot 3. Kama ni dot 4, ni dot 4. Au endapo kama imetokea umechanganya matoleo kwa dharura, pindi unapofika mwisho wa safari yako au pindi unapofika kwenye mazingira yako, hakikisha hayo mafuta unayamwaga yote, unaweka mafuta yale ambayo ulikuwa unayatumia mara. Vile vile pia kutokufanya kwa service kwenye mfumo wa breki wa gari yako. Watu wengi wanakuwa na sifa ya kubadilisha breki pad au breki lining au kubadilisha laba, lakini wanasahau kubadilisha mafuta kwenye mfumo wa breki wa gari zao. Kitu hiki ni kitu hatari, watu wengi wanakijua lakini wanakipuuzia. Kama umejua, hakikisha unakuwa na sifa ya kufanya service ya mfumo wa breki wa gari lako.
wakati muundaji alivyokuwa anaunda alilimit au alipanga muda wa mafuta ya breki kutumika kwenye mfumo wa breki maximum mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu. Baada ya hapo hayo mafuta unamwaga, au endapo ukiona mafuta yameanza kuwa meusi kwenye mfumo wa breki kwenye master cylinder, hayo mafuta unatakiwa kutolewa, yani kuyafanyia service, uweke mafuta mengine mapya ili mfumo wa breki uwe vizuri kwenye gari lako. Tumefikia mwisho, tunaomba ushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili waweze kujipatia makala hii popote walipo. Kumbuka chaneli yetu ni Nuru, ni mwanga itakayokuangazia daima kwenye gari.